Kenya ato. Hakuna mtu. Mose meno ya university. Ambaye amekuwa kwa chuo kikuu. So you many pony no set time o mode form for. When you jaribu ka ufika. Red mabaya kabisa made wungu mane di wuku go then D minor. Ni mori choka nani D minor. Ah nyasai. D. Mane grade mabere mane ge yodo. Hiyo ndio grade ambao walipata mzuri. Anyuola no. Hiyo uko. Na mati you teach mabere. Anayefanya kazi mzuri. Mimi nalo watch ni you teach mabere. Anaonyesha kwa anafanya kazi. Na mimi kwa ndo ni you teach mabere. Sabika kwa ndo. Anje jua kali. Wajua kali. Mati you teach bar welding. Kwa anafanya kazi ya welding. Nairobi. Niko Nairobi. Kurunga tigiyoto. Edwaro kumgi bill mar 700,000. Kwani walipe 1000. Siling 1200. 1700. Poku gikelo gari. Awajaleta gari. Poku gichulo bill mar mochari. Lipa bill ya mochari. Poku gikelo chiemo midwa cham. Poku gikelo tem. Hawajapata hela. Poku gi... So watch ni odojo nwa kono tino manya semino. Ni jambo ikatufikia na ujilu. Ukuna ni mwudu mama wani gilu wenye mapek. Ukasema siku na vita mtu. Kijana maje chino na imunu wanibe nyafiwa manyo wa yalo ne wano. Kijana mbati ameuliwa ni kijana mbati limubilia wakoku. To satani nege kapo kugike boru maruhuwe. Kijani anamuwa kama na ajaenda kwa. Ya asiguliwe kapo kuchope boru maruhuwe kama nune gugigie. Kijani anamuwa kabla jafika mali anapa kupika. Kuro jahasigu sadi yo nege. Atuwe memtinya kamua. Kujiyo donge bura. Umebaki kwa uku. Anyuolo chungu gichien. Mkua amesimama nyo. Alibamba wa uko kwetu ingi obodo wa anatazama lango yetu nito jogi kwa hawa gini begini wabede dano watakuwa na wana yuak maginyero nyero maginyero wagono hiyo ambao wanachicheka na ukelo na paro moro umeleta kitu kingine kakaje duumu moro na oyudo wandalo moro kapodo watenu hizi mzee mwingine alichukota tukua wadogo tubilu nimuka kama mwa upira ipapu moro kitu tukicheza mpira maha kwenye tinde moyudo tomaku gigide haka wachapa. Ukuni ume huduwa fuu. Semata nyimu chakua mwajinga. Kuduwa fuu, todaruru mbila ukakuu hithi luanda kenangu majomo fuda. Nudi kwenye wajinga wameshi mkukuhu. Takuni girdala wane. Chalune yo kenigima kawaida. Kama siyo kitu ya kawaida. Amen. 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 Kenigima kawaida. Siyo kitu ya kawaida. Enigimu aroma nitire luwenye more hii. Kitu ya mbae kuna vita. Kare nyakabiri nini tire luwenye moro. Nazima kuwe na vita. Mumi wano kwenye ligika mejigike. Amo umolal mune guduo kunu. Nini yenu kimepotea ba mnafaa kuregeshewa. Kesho maro ni tie majio yetsome. Kuna kwingine watu wanasema. Kutichonge. Lakini hakuna kazi. Maro ni tie majigare. Kuna watu wanajenga nyumba. Todake mau kidage. Kuishi jawaishi. Maro ndio yudo tije tiyo. Kuna kazi wanafanya. Kuna manyu umogendo da alai mao. Kuna jenga nyumbani hapo. Kuna manyu umoda kubeti wena o. Pia hakuna. Kaja sayo numu bura. Munga kiita uku. Eolo mari Josepha. Kwa Josepha. Dala hudu warango. Kwenyu kuna takikana. Ere watu mine numu negotime mura. Kanu naona inafua kwe. Niket in. Sababu wewe. Eme presento du. Umesimamia nyumba yewe. Ine eme chumka. Ewe ni umesimamia. Eloju dala. Kwa misingi ya kwe. Meruongeka. Mamaka yu. Uruongeka. Babaka yu. Ine mayinika. Ewe ni umu. Nibine ni yongeka. Atazaka wako. Ine dala hudu warango. Kwenyu kuna takini. Koso! Au hakuna! Nitie! Koro manu watu mumi ya ambe podaiwa. Hiyo ndio jambo ambayo inafanya hata mimi nalia. Kendo yenu watu mumi yonitire kaka uwe. Jambo inafanya ni kuna jinsi naongea. Nyocho chuna munda radu kodo nyatenya meramo. Nibili nikakutana mtoto wa dadangu. Nikacho manu kuro odo jiju siya. Sababu ni nyumba Ojijo kabini. Ayude ka ene fomu. Kampata chua kidati kani. Ene makuko di timu peji. Anaenda kuwa. And the manu is the first person ni anyuola marodo. Kwa nikuwa mtu wa kwanza hapa kwe. Okodo jiju kene. Kwa Ojijo kene. Kendo mulo. Mulo. Edodo mulo no? Kwa lango la mulo. Nitire nyetendo manoni kawagobi. Kuna watoto wa wasichana. Tojino se manadie mabe. Walisini. Lakini kaya uika. Lakini kwa vijana. No lo orinegi. Walifungiwa. Ungenga makamu. Hakuna nae pita. Tukuru nyasaye. Sasa Mungu. Nyasaye. Mungu. Milamu keniduwa. Ambaye naomba kitafuta. Kurabia manu. Amanyu ya Kenya nea. Kitafuta mtoto wa dadangu. Kenya mini gimatia. Na dada yake mwingi. Amulo wige. Nikawaguza. Hakuni nja kuwara minuwa. Kusema mjiko mamani. Takoni beda beda giku. Sema kuwa na amani. Nikeche nyasacho wa. Sababu Mungu wetu. Bigolo. Atawatoa. Nyasai bigolo. Mungu atawatoa. Beda beda giku. Kuwa na amani. Nini kidi timu peni. Kenda kufanya mtia. Wangi ni nyasai naka meka. Mungu lazima kufanya ukama. Kidi. Tena wewe. Kidi huku kwa sembe odwa. Lazima luli na kidi. Kidi.
Lakini university. Amina. Anguyo kwani kama. Naongea naye hivyo. Nikitabia you are God. Hata mimi nalilia kwetu. Kabuni nne. Mali imezibiwa. Amen. Amen. Na jalo beno mabere to lorne. Ngoma inaanza kwa zile lakini zibiwa. Na jalo beno mabere marangaje ina nono yao. Jinsi yetu. Kwa siku to loro rangada. Nguo lo. Amen. Amen. What's he going to rangada la no? Yeye amefunga lengo langu la kwangu. Yeye ni rangada. Kama unaona lengo limefungwa. Lakini juchie ni udino ne. Hapa amezuia hiyo. Udino ne. Ameizibia. Wakuka. Haupiti. Ulorne. Wamefungiwa. Ulorne majomba ni hii rundo ya runda kama. Walio ndani wanazunguka. Rundo ya runda kama. Wanazunguka. Uongo ndio bila robi ndugu. Naenda na robi na rudi. Uongo ndio bila robi. Ndugu mada. Uongo ndio biki subo. Ndugu mada. Rudi hapa. Nikecholora. Sababu lango limefungwa. Kanye sayo lo subo. Mungu akiwa na ukuu. Hii ni neno nangu. Wewe unaonaje? Ili kimene neno nengo yalugu. Yaani unaona inakuwa kwa. Kunengo duoke. Amen inakuwa kuregeshewa. Amen. Amen. Ningeni ya. Unajua nini? Kimo mimi wewe wete. Kwa nini tunaongelea haya mambo? Madie wete masatano ndio gudumie. Haya ndio mambo sitani amefinya nayo mambo. Tuingili mawabiro yalo kani. Injili watu wamekuja kuja. Ni boni mali ndio mtuwe. Kukuliwa kwa wafungwa. Amen. Amen. Ndio kama ano rabi. Oklemo gijela. Hiyo kuomba na kufungwa. Tunakabidhi wanyinyi. Lazima ujue. Hemu mie watu nikiwacho ni duo kugimola. Sasa nimesema kilicho kutoka. Imola no binge. Kilicho potea kwa kwa soyi nikiae. Au haujui. Ailo na pia sendi university. Sasa ameenda chuo kikuu. Bila nokawi kutakuwa giba. Naona kama heri inakuaje. Nikichojiriko jua kwa wenzari. Babu aliko nalilia mama. Namba 10. Ya kwanza. Lala wanendo be. Hapa kujitu. Kire no segere. Tena ijengo. Kudi nitie. Nyumba ziko. Shimo ni hai. Chakula iko. Kata kamano. Hata hivyo. Wechario nitie. Mambo mawili hapa. Wacha namba 10. Ya kwanza. Lokudala. Changa la haboma. Udagi ja. Imekata kuzali. Namba hiyo. Ya pili. Pidala. Maji ya boma. Hechi. Ni makali. Kuro ya wito soma soma. Vijana wanasoma. Jisoma soma. Wanasoma. Jiduogu gidigi. Wanaruli na degree. Kendo kangi kenyo mboka. Kifiki ya wakati wa kuwa. Uwinyo mwenye akoma ni kukiri. Anaoa msona nina kukiri. Kukoke matako yobo. Anaanza kukungua. Kuro kato daki no ngema to daki ngema mume ligi ya. Hata kishi ni mzima lakini meongezo na tembe. Oko daki kwa ngema. Ajaishi ya kiwa mzima. O daki ngema mume ligi nweto dada. Ameishi kwa mkono ya mkono. Makala kwa mwenye ya toto. Asipo meza tembe anakufa. Hawira. Bahati ni mbaya. Kani lugu nipi? Na maji pia. Lugu na manola. Dala tobe. Boma ni mzuri. Jinsi ndoje hii. Gari yanaingia ndani. Wewe mbali muda radio madogo. Yeye anatembea ni mafu. Yeye ya huyu mimi mwana kigeni. Vijana bao wanakuja. Kuna hii bunda bunda. Yeye wamenenea. Hii ndio kijo mabe mana. Hawa ni watu nzuri aina. Ndio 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 jomelicho. Ni mwalio ingia hapa. Ndio mimi ndio dala tike ni bunda. Eh ndio kijo mabe. Watu wazuri. Mimi ni maji. Anakuja na magari. Cheba rotege. Gari nyeusi. Cheba rotere. Gari nyeusi. Cheba kwa. Gari nyeusi. Geche wilo ndio dala ndio. Kabadilika. Kata kama. Hata hivyo. Hallelujah.
Oh, come on, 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 come on